kisa ambacho kimetokea upande wa Egerton kule upande wa Nakuru kijanifurahisha jamani. Kinanifanya nijiulize maswali mengi. Mbona jamani wa Kenya tuko na roho ngumu? Mbona wa Kenya sengine tuko na roho mbaya? Why? Nakuru Egerton kuna nini kule ndugu yangu? You can't do that mazee kwa Mkenya mwenzako wakati wa COVID. What has happened? Huyu mama alikuwa na biashara nje Egerton University pale vile. Ushaona? So biashara yake sana ilikuwa inategemea wanafunzi wa Egerton University. Ushaona? Lakini kwa sababu shule kwa hivi sasa na vile vile pia university zimefungwa, biashara nadhani ilikuwa ni duka haiwezi endelea tena. Ushaona? So kwa sababu haiwezi endelea, haiwezi kulipa rent. Kweli? Ushaona? Amekuwa na area za rent yake ya 10,000 bob. Ameishi katika hiyo nyumba for 6 years. Yuko na watoto zaidi ya watatu ama wanne. We imagine bana landlord wake kwa sababu hajalipa nyumba. Yeye akiwa na mtoto wake mdogo mgonjwa nyumbani. Alikuja ule mlango ni wa chuma akaupiga welding pale rakaraka akiwa ndani na mtoto. Amemfungia ndani. Yes. Yani ameuchomelea ule mlango. Kauchomelea ule mlango akiwa ndani na mtoto wake mdogo. Just imagine my brother. Utu umefika kiwango gani jamani? Utu tuliupeleka wapi? Ikabidi sasa wale watoto wake wengine waende kwa majirani. Ikabidi Obama apige simu katika kituo cha polisi Nakuru pale vile. Ndio kaja wakavunja ule mlango, wakamtoa ule mama na mtoto wake mgonjwa, ndio akampeleka hospitalini. Why? Swali. Swali. Why? Why? Yeah, you want to tell me that your 10,000 bob is more than important kushinda maisha ya mtoto mdogo ule ambaye mgonjwa katika nyumba. Alafu haya matatizo yote yamekuja. Huyu mama labda ndiye aliomba labda corona lije ili janga lifike. Haya masebu yote yatukumbe sisi kama Wakenya. Kweli alitaka. We know it is your right to get rent yako. Tunajua ni right yako. Na tunajua kwamba ile ni investment yako na lazima upate chako. Lakini you want to tell me that kwamba you cannot understand. Hawezi understand kwamba Wakenya kwa hivi sasa wanapitia shida mbali. And you cannot understand. Basi hata kama pia unataka chako, kuna njia pia mbadala ambazo unaweza fuata. Mwambie mama ni ukweli lakini mimi naitegemea hapa, jitoe vizuri. Wewe unaamua tu kumchomelea ndani. Kila kitu afanye huko ndani. Ako tu ndani yani. Wewe imagine paka akamwambia landlord basi wacha nifanye hivi. Niko na a set of sofa set. Sindio? Wacha nitafute mkimteja niuze hizi sofa set kwanza and then I pay you. At least pia amekuonyesha njia na nia fulani. Hapana, hii nyumba unajua ilijengwa aje? Unajua hii nyumba loan nilitoa wapi? Rudi ndani. Unakaa unaketi tu hapa unakunywa, unalala, unajisaidia, hata hujui rent inalipwa namna gani? Cha kushangaza sasa ukimfungia ndani anazidi kukaa humo, nani atalipa? Na anazidi kukaa. Sio kumfungia tu. Alitoa pesa zake, akaenda katika jamaa wa welding, akawaleta na transport yake. Wakakuja pale wakachomelea mlango. Hiyo ni gharama ya 5000 tu hapo 10000 kama sikosei. Shame on you. Big, kama ungekuwa na jina lake kwanza ama nambari ya simu, tumpigie nimtukane tu mimi yani. Kwa mpigo tena. It is not fair, understand. Mambo, things are not normally. Alafu things, bro, they are abnormally. Wewe ni landlord. Tafadhali voi hapo karibu na SGR nyumba ya blue blue. Eh, acha sasa nini? Huyu landlord ana huruma. Musilipe. Watu wangu wa voi. Tupimeni imani huyu landlord huyu. Atawachomelea ama atafanya nini? Wateja hapo karibu na SGR kuna nyumba na mabati ya blue. Wateja wangu wanajua kwamba landlord wao ni understanding person. So far wamelipa nusu, umekata labda umefanya nini? We are tuko katika agreement. Tuko katika agreement. Usichomelee mtu ndani. Asiwezi. Wewe maana unaweza kuwa na ropoko huko lakini unapeleka to speed huko. Mimi ni binadamu. Niko na utu. Naelewa. Jenga moja hapa Imarani kodishe mwanangu nisilipe wewe. Inshallah maombi mazuri. Jenga tu nitarent hapo bro. Maombi mazuri. Nisilipe nayo hiyo.